Mregadi wa nyumba. Mbuya mwe. Na hifo Rosalia Kadzo, natoka Kilifi County, karibu ni Mahiga Homes. Jitago wa Guiwa Dongo, kuma Kiambu County, na mwe karibu mono Mahiga Homes. Vama reto wa jitago wa Peter Anjero, kuma Kirinyaga County, na nindamu nyita ogeni Mahiga Homes. Hamari tuwane Catherine Dengo wa kuma County ya Embu na nedamu nyita ogeni Mahiga Homes. Nchenko roku Judy Mora, Korukisi County, karibuni Mahiga Homes. Hamari tuwaje tawole jina wajiko kuma Nyeri County, nituwamu nyita ogeni ukomushi wa Mahiga Homes. Para mis clientes de la diáspora en España, mi nombre es Diana. Bienvenido a los hogares por Mahiga Homes. Enter Super Poking. Kaji Catherine Wangui, nainwa Kajiado County, aitomu ni Taipo Kim, Mahiga. Humira Vananganga Geraldine, Hurura, Nyandarua County, karibu Mahiga Homes. Niaje wase, huni Mariana kutoka Kanairu, karibu ni Mahiga Homes. Hamari toa, kita kwa Taitas, Mwagwa Jona, na nyumita kaute ya Nyandarua, nilamu nyikore ni Mahiga Homes. Nito wa Justin Daitei, kuma Makueni County, anduma mwesi. Kalibu Mahiga Homes. Minji tago Boniface kumare Kipia County. Damu njitogeni kukua Mahiga Homes. Muriega adu amuranga County. Kwa mare tonekaro mudiora na mwekarifu muno Mahiga Homes.